Hey, hello. Yes, madam. Yes. Yeah. Oh, mzuri sana. Yeah. Oh, eh. Kwani hii imetoka wapi? Hiyo. Eh. Ni kui meski hapo. Pa! Ni sijui kama imeanguka. Eh. Eh. Wewe. Aya, sawa. Nikusaidia aje nikuzie nini? Oh, mimi. Eh. Uko na ile karatasi ya 5. Eh, iko. Sawa, nisaidie. Nikusaidia ama nikuzie? Oh, niuzie. Oh. Yeah. Okay. Eh, sasa unajua nilikuwa napita hivyo nikaona polisi pale. Na nimesahau mask sasa. Sasa hii unatumia kama mask. Sio, hakuna wewe unaweza mua kupelekwa quarantine na unaweza pata alternative. Yeah, sasa si iko sawa. Eh, iko sawa sahi. Nilikuwa naenda pesa ulipe. Oh, pesa. Na kwani wewe umetoka wapi? Mimi. Eh. Huko juu. Wapi? Hapo kwa kina. Kwa kina. Sijui kwa. Wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Oh, mimi kwetu ni hapa juu kwa kina migeshi. Eh. Sawa, asante.